Ninapozuru kijiji hiki napatana na jamaa ya Humphrey Ogutu, kivulini chini ya mwembe, Humphrey akiwa amembeba Charles mapajani mwake. Labda gumzo hizi ni njia tu ya kupunguza mawazo mengi ya masaibu anayopitia mwanawe. Charles Ogutu Odanga alizaliwa kama mtoto wa kawaida mwaka 2018, ila wiki moja baadaye hali yake ya afya ikaanza kudorora. Vinayo Maureen ambaye ni mamake ananieleza jinsi afya ya mwanawe ilivyoanza kudorora. Huyu mtoto nilimzaa 2018. Na nilipomzaa nikakuja nikamaliza naye kwa nyumba wiki moja. Nikaona akona shida sababu kupumua ilikuwa ngumu. Nikampeleka kwa hospitali Kenyatta. Daktari wakapima, wakapata akona shimo kwa roho. Akafanyiwa operation. Nikafuata clinic. Hiyo operation ikapona. Na ganga hizi licha kuonyesha dalili ya kumwacha Charles akiwa na tumaini, baada ya kupelekwa katika hospitali za Mama Lucy Embakasi katika kaunti ya Nairobi na ya Kijabe kaunti ya Kiambu, masaibu yaliongezeka. Hati ilipopona, tukarudi kwa daktari. Daktari alipoona mtoto, alitutuma Kijabe. Ila alituma Kijabe, mtoto alipatikana kuna shida ingine ya spinal cord. Kupatikana shida spinal cord, daktari wa Kijabe aliangalia mtoto, si shida moja, akona shida mingi. Hata kifua yake, akienda choo inatoka nje yote. Na kutokana na shida hii ya uti wa mgongo, kwa sasa Charles hana uwezo wa kusimama wala kutembea kama wenzake. Sasa hiyo kutembea yake, alitembea lakini hakutembea kama mtoto wa kawaida. Anatembelea mikono na miguu. Na tena akitembea ni kama hapa kwa mgongo, analia sana hapa kwa mgongo, hapa pameinuka. Sasa ndio daktari akaniambia inafaa apate ile mashine, ile itamsupport hata kama atatembea lakini ile ya kusukuma. Na istoshe, kulingana na mamake, Charles ana shida ya utumbo ambapo wakati wa haja yeye hupitia madhila mengi. Kwa kujikaza, mamake ananieleza huku akipanguza machozi yanayomtiririka. Sasa akiwa na hiyo shida ya haja, wakati natoka nje ni kama anasikia uchungu, tena ndio inarudi polepole. Na sasa inabidi usimvalishe nguo. Kama hauna pampas, usimvalishe nguo, sababu ukimvalisha nguo unaweza change hata nguo 10 mara moja. Sasa mi umwacha tu hivyo, anaenda tu. Kuna wakati alikuwa mgonjwa zaidi, nikampeleka Kenyatta, madaktari wakaniambia inafaa hiyo nyumba ikatwe. Kutokana na mkusanyiko wa shida hizi, wakati mwingine Charles huzidiwa nguvu kabisa. Hata kungorota tu, hata akikaa anangorota, na pia saa zingine analala, unafikiria amelala kumbe amezimia. Sasa tena mpaka ukimbize kwa daktari, daktari anamfanyia first aid. Saa zingine madaktari wananiambia hii ni special case. Wananiambia kimbiza Busia, na Busia labda hata una fare. Wengine wananiambia kimbiza Busia ama kimbiza Eldoret referral, na referral inataka fare. Busia inataka fare, na ni emergency, labda ni usiku wa manane, hakuna gari, hakuna mtu anapatikana kwa simu. Kulingana na maelezo ya wazazi wake, hali hii inahitaji dharura, ilhali hali ya uchumi kwao ni balaa. Nimejaribu sana. Nimetafuta hata mpaka kwa waheshimiwa, lakini kila kitu imegonga mwamba. Ile pesa kidogo kidogo tu nini, relatives wananisaidia nayo na marafiki, lakini haitoshi bado. Daktari alisema kesi ya mtoto ni kesi ya dharura sana. Ile naendelea kumchelewesha, anahitaji matibabu sana ya dharura ili apate kusaidika sana. Vile nakaa hivi anaendelea kuumia zaidi. Sasa unaitwa aje? Unaitwa Chalu? Chalu, uko na miaka ngapi? Uko na miaka 5? Aya, wewe ni mtoto mzuri. Na mtazamaji, Charles kwa sasa ana miaka 4. Na kwa hali ya kawaida angekuwa shuleni kama watoto wenzake. Lakini kutokana na hali yake ya afya inambidi akae nyumbani. Na hapa gharama ya matibabu inayohitajika ni zaidi ya shilingi
500. Wanachoomba wazazi ni angalau kuwe na muhisani atakayejitokeza kuwasaidia ili Charles apate maisha yake ya kawaida na kuendelea na masomo yake kama watoto wengine. Nikiripoti nikiwa kijijini Esiewe katika eneo bunge la Butula County ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.